Mambo vipi basi, hujambo na karibu. Picha unazoziona ni zake William Samoei Ruto ambaye ameweza kutolewa mbio zaidi ya sana pale katika kaunti ya Meru. Na mtazamaji, mambo hayo yameweza kujiri hivi sasa ambapo William Samoei Ruto na kabineti yake wameweza kuwa forced, they have been heckled in Meru County. Na mtazamaji, kumbuka ni baada ya madai ya gavana mmoja wa United Democratic Alliance kutoka katika kaunti hiyo ya Meru anayefahamika kama Kawira Mwangaza, ambaye alikuwa in company yake William Samoei Arap Ruto, ambapo mtazamaji, wakazi wa hapo walianza kutan soa, ndo walianza kuroa huku wakitaka William Ruto aweze kuwasikiza. Mtazamaji, kumbuka jambo ambalo liweza kukasirisha watu hawa zaidi ni lile la kuwa kuna mauaji ya mtu fulani ambayo aliweza kutokea pale katika kaunti hiyo ya Meru, ambapo mtazamaji, mauaji hayo bado the real killers of that man hawajaweza kuletwa to table, jambo la kushtua majambo ambalo si la kawaida. Kumbuka mtazamaji, nitakuwa na kujuza na kufahamisha kuhusu trending stories na trending news. Ungana nasi kwa kuweza kusubscribe. Karibu. Basi, William Samoei Ruto siku ya leo ameendelea kupata pigo kubwa zaidi baada ya mahakama pia kuweza kutupilia mbali housing levy na kuitam as unconstitutional, huku wa Kenya wengi wakiendelea kurejoice. Nitakuwa na kujuza mambo mengi baadaye. Finya alama subscribe, ungana nasi kwa kutoa maoni yako kwenye comment section.